Na mtazamaji, kampeni za kuhamasisha vijana kuhusu mbinu za kupanga uzazi na kujiepusha na mimba za mapema zimeshika kasi katika kaunti ya West Pokot, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kupanga uzazi. Kampeni hiyo inayoendeshwa na mashirika ya kijamii mashinani pia inawaelimisha vijana kuhusu njia za kujikinga na maambukizi ya virusi vya HIV. Collins Chitebai na taarifa hiyo. Katika eneo la Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi, vijana wamekongamana katika hospitali ya Kacheliba ni yakuni kupata maelezo kuhusu athari za mimba za mapema na mbinu za kupanga uzazi. Haya ni huku ikibainika kuwa mpango wa uzazi haujazingatiwa sana katika maeneo haya ya wafugaji. Kuhakikisha vijana wanapata services ili kuweza kujua hali yao ya HIV, vile vile kuweza kujua kupata information ama ujumbe sana kuhusiana na family planning, so ndio waweze kupanga maisha yao. Tayari mazungumzo yameanza kuzaa matunda, vijana wakionekana kuwa na hamu ya kukumbatia mpango wa uzazi. Ni katika harakati za kukabiliana na ujauzito bila mpangilio pamoja na kuepuka maradhi ya ukimwi. Kukuja kwa facility, there are very few who are coming. Unless ukienda huko nje mashinani, unapata large numbers na hawako waoga. Wanaweza ongea na wewe, wanaweza kueleza shida zao na mnaelewana, at least unaweza wapima, unaweza wapatia services yote wanahitaji. Kibinafsi kama youth wa Kacheliba, nimenufaika na hiyo services, especially kujua hali yangu. Inanisaidia kupanga maisha yangu, kwa maana niko na malengo, niko na maisha ya kuishi, na itanisaidia ku make decisions zenye zitanifaidi. Mimi Kenya nataka kuambia vijana tufike kwa health center, kwa sababu kwa health center kuna health practitioners ambao wanajua more mengi kuhusu upangaji uzazi, na anaweza tupea right decision about family planning ama guidance counseling ambayo inaweza tusaidia sisi kama vijana. Serikali ikitakiwa kuajiri wahudumu wa afya zaidi katika eneo hili kusaidia kueneza hamasa mashinani, kwani licha ulimwengu kuadhimisha siku ya kupanga uzazi, zaidi ya 75% ya wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi hawajapata ufahamu kabisa kuhusu mbinu za kupanga uzazi. Pia serikali kupitia Minister of Health kuweza kufanya hamasisho kubwa sana, especially huku katika vijiji, ndo vijana and vijana wa hizi mitaa waweze kupata ufahamu wa contraception na pia kuweza kufanya maamuzi ya kuanza kutumia. Wakazi sasa wakitakiwa kukumbatia mbinu za kisasa za kupanga uzazi ili kupangilia familia zao. Collins Chitebai, Runinga ya Citizen, eneo la Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi.